Pastor Nganga, do you know you have a very beautiful wife in this world? Stupid. Arrogant. One, what have I done? Useless people. Takataka. Lavish. Okay then. No problem. I'm sorry, okay? I want full respect. Nikikoa unaitika. Tulia. By the way, umesikia kuna ile ndege ilikuja? Imelete nini? Coronavirus. Chronico. Ilikuja kuleta coronavirus. Chronica faida. Lakini usijali bro. Mimi naweza itibu. Wewe ndio mkubwa kuliko America. Wewe fuga mdomo yako. Haya si uongo bro. Naweza itibu. Wewe ndio utaelewe. Wewe si ugoje unyolewe. Haya sawa, wewe kosa kuamini, lakini mimi niko well prepared. All prepared. Ugoro prepared, umetoa kansa. Umetoa ukimwi. Hapana. Hizo ni different na corona. Koronia. Kwanza unajua nasikia inashika wazee kama wewe. Sijui tumeletewa tuishe na hiyo. Sijui. Kwanza tule tuzee tunakunywanga pombe. Woi. Acha wa kwetu Kamau. Amelewa kabrei kago hivi. Wataisha wote itawamaliza. Tule tuzee tunakunywanga pombe, kwanza tunakaanga aje. Sio baba yake.